Sasa mtu ameboeka tu hivi peke yake. Tani sumbue mtu. Hello, Siraj. Ni aje? Sasa, mbona nakupigia simu unachukua? Adi? Mbona nakupigia simu na una receive call? Kwani una kazi ya kufanya? Kama una kazi ya kufanya useme tukutafutie kazi. Sasa nikuulize. Next time unangojea nikwambie uchukue, alafu ndo unachukua, sawa? Sasa unaniwastia credit bure, kwa nini? Na uzikate simu, ni mimi nimepiga. Yaani anakata simu, acha nimejaribu tena. We, Siraj, unakata simu na mimi nimepiga? Kwani ukufunzwa adabu? Mimi ndio nimepiga, ni credit yangu, mbona unakata simu? Ah, sikuwa na kitu ya kusema, nilikuwa tunataka kusema hivyo. Ah, bwana we, utampigia baadaye kama unataka kuongea na yeye.